tutakuwa tufanye vitu ambavyo vinagusa na watu wengine. Kwa lengo la kipindi ni kukusaidia wewe kujitambua kwamba you have responsibility kwenye society na sio kwa Tanzania, all over the world. Sababu hizi tunazoziona simu na nini ni watu tunaoikaa tukubuni vitu then tunasitumia sasa. Ona sisi wote we have something inside of us. For the issue ni kwamba tuwezi tunakuwa vitambui kisa tu nilisomea ualimu, nilisomea sio kitu fulani, nilisomea kitu fulani. Vitu ambavyo havina uhusiano kabisa na mafanikio yako. Kwa hiyo tunawalenga vijana ambao kwanza mfano 70% ya population ya Tanzania ni vijana wako under 25 years old. Unazungumza takriban milioni 39 wa Tanzania wako chini ya miaka 25. Na mkienda kutafuta kazi kwa umri huu wanakuuliza experience, where's the experience? Unafanya kazi wapi? You see? Wako wazee kule hawataki kutoka. Sasa mnafanyaje? Kwa lengo la kipindi hiki ni kukusaidia wewe kujitambua kwamba you can take charge of your life. Whether baba yuko hai, hayuko hai, whether serikali inakusaidia, ikusaidii. As long as una umri wa kutosha unajitambua, you are 18 years old, you can do something out of it. Ndio maana mnaona wengine wengi mkisoma watu waliofanya inventions hizi. Huyu alianzisha Facebook, ameanzisha akiwa na miaka 19. Bill Gates anaanza Microsoft alikuwa na miaka mingapi? Under 20, you see? Haya, mwingine anaitwa nani? Michael Dell alianzisha kampuni inaitwa Dell Computer. Ameanzisha na kutengeneza yuko chuo. Isina, sisi hapa tuyoni kutuko tu. Sana sana tunakimbilia siasa. Isina, tasa siasa unaenda kutoa service kwa watu. Sio wenda ukasaidio wewe. Tukuchangie ndo tukuwezeshe, sindi? Kwa hiyo naomba muwe na mtazamo tofauti kuhusu maisha. Mmesoma ndio, hiyo ya kusoma ni ile tukupondo ujinga. Kwa sababu your success iko katika vitu ambavyo hujawahi kufanya. Hayo unayoyajua sasa hivi ndio yanakufikisha hiyo level kwa nani. Sasa ni wangapi tuko happy na maisha tuko nayo? Sasa if you are not happy, it means inatakiwa ujifunze vitu vingine vya tofauti. Ukutane na watu wengine wa tofauti. Sasa the advantage tu ni kwamba tuko karne ya 21. Tuna access kubwa tu ya vitu vingi. Kitabu anachosoma Bill Gates tunaweza kukisoma na wewe. Zamani tulikuwa hatuna hiyo kitu. Sawa, wengi wao ndio labda kutoka nje ya Tanzania mko hapa lakini still unaweza kuona what is happening in the world bila hata kwenda huko. Kwa mimi nawa challenge na ndo session hasa inataka ikuchallenge wewe ujitambue kwamba you can change your life. Wakati maisha yako yanabadilika na wengine pia yatabadilika. Vitu vinaanzia ndani. Uwezo kumpa mtu kitu ambacho kuna. So if you want to change, start inside of yourself. Sasa hiyo ndo kazi kubwa kwa sababu majority tukitaka kubadilika tunauliza eti nikafanya hivi ni sawa eh? Naweza nikafanya hivi ni sawa eh? Wakisema hapana unaacha, unaanza kingine. Baadhi yenu hata nikikuulizeni hata hizo kozi mlizosoma kuna mtu alikwambia ukasome. Either wazazi walikwambia ukasome hiyo, ukasome CPA, ukasome udaktari. Oh, serikali ilisema ukienda kusoma kozi hii ndio tunalipia mkopo. Tunakukopesha. Na ukaenda kusoma. Na mmemaliza mna makaratasi ya kutosha. Nikianza kukuulizeni vitu mko navyo na vya kuzaliwa, vya kupigia kura, si ndio? Vya ubarikio, vya ndui, darasa la saba. Cha darasa la saba kiko wapi? Cha kwako nakumbuka kiko wapi? Cha form 4. Na picha ziko za form 4. Sasa ije yuto a degree sasa. Havae na joho. Hizo picha. Jioni kesho na graduate. And then baadaye tutani tukitafutana. Simmsikia mwenzenu Mwanza kule. Alikaa mwaka mzima hana kazi. Kamaliza chuo cha Dar es Salaam akasoma IT. Wazazi bama wamekufa, baba amekufa. Afanye nini? Akajirusha hapo. Na akaacha noa kwamba kasoto kwa muda mrefu kaona kwa kamaliza maisha yake. Na hiyo ni kwa sababu mindset ya watu wengi ni kwamba tukimaliza kusoma tutaenda kuajiriwa. That is very wrong. Na bahati mbaya ni social zetu nyingi bado zinatuandaa hivyo. Kwa hivyo katafute kazi. Ndio shida hiyo. Sasa ukiangalia mlikotoka unakoishi. Hapo nje tu jirani yako ukisema unaamua kuosha magari.
dos cráneos en la mesa. Ojo, se mata. Una semana y ahí, ¿no? Sin Dios. Oye, una mamá, un zungo, y un papá, y alguien me vale buena, soy un mesero, hasta muacho. Como otro eso, otro toca más. Y el zungo, le saca un nombre, papá, me doy, o le cago con un nombre, sana. Uy, ya, papá, te mata un pigachi. Mamá, otro, acá está punto, papá. Acá anzisha genge. Genge es la cosa mboga mboga. Mzungu yo anaanzisha genge na uza mboga mboga. Unajua wengi hapa hata ungekuja mtaani kwenu ukakuta ni mzungu anauza mboga, unajua utaenda kununua pale. Unaona ni mzungu anauza mboga. Amefanya vile kwa muda, baadaye haikuwa tena genge. Wateja wakawaja wengi, wazungumzie kibao, waswahili wetu hao ambao tunafuata ngozi pia. Nani atakalia kwa? Kama kuna duka either ya Mwarabu mchina mtu gani watu wanaingia zaidi. Wakitoa huyu wa Kigoma muuza mawese wa watu wapi wanapita. Yule mama tunapozungumza sasa baadaye akaenda kupanga ostabei. Nyumba tu ya mtu. Kubwa. Unazijua nyumba za ostabei zilipo. Kapango ile nyumba akaifanya ni ka restaurant. Sasa genge likama barabarani, pale pale ukiingia tu akaweka ka frame ibande akawa anauza mboga mboga zake kule ndani. The other side anauza chakula. Kwa hizi mboga anatengeneza chakula tu anakula. Wazungu hivi. Akaweka na free hotspot. Kwa hiyo internet kile pale iko free. Nyumba ya mtu hapa tu. Saizi amehamia kule karibu na George and Dragon. Kasogea Masaki. She's very fine. Very, very fine. Sisi hapa nikikwambia uanze the issue ni kwa kichwani kuna nini? That's the issue. Yaani kichwani tuko wa 2 degree, GPA, CV. Yaani ndio vinarani huko kichwani. Unaona challenge sasa? Kwa mimi na challenge ni nyote hapa kwamba we can turn around our life. Sio rahisi. Yaani kujisikia huko ndani ukasema I have decided to do this myself. Sio kitu rahisi. Hawa walotufikisha hapa, they have high expectation with us. Lakini wanataka tufanye wanataka wao. Sisi tumekushonesha, tunataka sasa urudi. You see? Ukale chaki. Walimu mnawafahamu wote. Ni walimu wangapi wamefanikiwa? Ama the issue ni walimu. Tangu wa primary aliyekufundisha, secondary, chuo kikuu, angalie kwa maisha yako. Nye maliza vio ni ambieni ni mwalimu yupo na mfahamu lecturer anaendesha ya brand new. Sio na namba mpya brand new kutoka kwa ndani, nani unamfahamu? Just think about that. Lakini ndo role model wetu sisi hao. Wewe unamfuata nani? Haya, kwenye simu yako tukianza kuchanganua namba moja mpaka nyingine. Nani wa maana mle kafanya? Hoya, nishapata kazi huko. Nirushie. Ya, ndo wamejia huko ndani. Sasa, unaenda wapi? Uwezi ukatafuta watu wa maana zaidi ya wewe. Kitaka kuwa mwizi, tunatembea na mwizi na utakuwa mwizi. Ukishinda na watu ambao successful, lazima utapata habiti yao, definitely. Hivi, wafuatilie ni hawa hoya waunwa, wale. Angalia wanavyotembea, wanavyovaa. Wanafanana. Kama moja anashusha suruali na mwingine naye anashusha. Suma sana sana. Mimi na challenge, kila mtu anajijua hapa na maisha yake anayotaka. So you need to think about that kwamba nataka maisha yapi. Kwa mfano hapa, wengi hapa nikikuulizeni kwa nini uko huko ufanya tabia biashara unasema sina hela. Ndio? Unaishi wapi? Buguruni. Ungekuwa una hela tu za kutosha. Nyingi tu. Kama milioni 900 hivi. Ungeendelea kukaa Buguruni? Ungeenda kukaa wapi? Eh? Ungeenda kukaa Arusha? Au wanaokaa Arusha wana milioni 900? Eh. Umewahi kuwauliza ni kwa nini wao wanakaa Arusha? Walifanyaje wakaamua kwenda kukaa Arusha?
kuna watu ambao wanaishi Masaki kule. Wao wamefanyaje mpaka wakaishi Masaki? Sisi? Kwa kuna nyumba tunayoishi ya Nguruni unaona iko sawa sawa. Sio. Kuna watu wengine na nyumba nzuri tu. Wamestoa. Kwa tunaposema hapa kwamba nikiuliza hapa wengi kwa nini mko hivi mlio mnasema tatizo hela. Ni wangapi hela ni shida kwao? Wengine au naona aibu mficha uchi azai. Sasa tatizo sio kwamba tatizo sio hela. Tuko sawa? Hela is not the cause ya wewe kufanikiwa. Kutokuwa na hela is just an effect. Tafuta cause inayosababisha wewe usiwe na hela. Ni sawa mnavyoona ile radi ile. Radi inavyopiga inayouua ni ile mie. Hiyo ndio inaua. Lakini watu kimbia ile, tunakimbia dudu dudu. Mimi nataka utafute what's the cause of your challenge. Usihangaike na effect. Yaani kutokuwa na hela ni outcome, baada ya kutokuwa na hela ndio vitu vinatokea. Sasa ambacho kinasababisha usiwe na hela ni skills. You don't, the cause ni skills huna. Ni vitu vitu tofauti hapa. You don't have the skills ya kufanya hela zivutike kwako. Kwa mnaposema mnaenda kutafuta hela mahala, sijui wanaajiri wanalipa TRA ngapi ngapi. It doesn't work that way. The issue ni skills. Once you have the skills, hela zitakuja. Hela zinaleta idea. Idea ndio zinaleta hela. Simnanielewa? Kwa cause ya matatizo yako uko nayo, kama hela ni issue, ni skills ndio haziko. The cause ni skills. Tafuta hizo skills uwe nazo ili hela ziweze kuwa attracted kwako. Baadhi yenu hapa tukasema tunagawa hela milioni 100 kuanzia mwanzo pale mpaka mwisho kwa nyuma. Hapo tukafuatilia na kesho yake naweza kusikia mmoja wetu kafu. Kwa kiwewe. Na wale ambao mtaendelea kuwepo tukakutana after hii hapa tuje tutafutulize hela ulipeleka wapi, wewe acha kumgundua na hiyo. Ndio maana mnaona wale ambao wanacheza ile bahati nasibu. Mnasugua soda kule, unaenda kwenye makasino kule, sugua na wewe. Alafu pa hizi hapa. Leo utanunua hapa utakapo kama diamond overnight. Kila kitu. Alafu baada ya muda, skills hazipo, hela zinarudi huko huko zilipotoka. Hela zinazofanya zinahama mikono tu, zinaenda kwa huyu. Kuna watu enzi za Kikwete walikuwa wanapiga madini kibao. Kwa hela zimehama zimeenda kwingine. Kwa the issue ni wewe utengeneze vitu vya kuvutike kwako. Sasa nyewe you keep chasing money. Sikio kwa wanaajiri unaenda. Sikio huko naye unaenda. Ni wangapi mwae kwa mkaishi Marekani? Au Baresa angekuwa babako? Ndio Baresa angekuwa babako na ilikuwa nimetoka. Au Mo Dewji, si ndio? Au Diamond tu, si ndio? Think about that. Diamond amezaliwa na hela. Ana degree. Shule yake wapi? Darasa la 7, si ndio? Au kumaliza form 4? Eh? Sasa form 4 anafanikiwa, wewe mwenye degree? Tena unatafuta na ya pili. Hiyo moja haitoi na ya pili, iweje sasa? Tatizo ni degree, tatizo skills ndio haziko. Sema karatasi. Mnaona vitu ambavyo thinking ndio shida hiyo. Sababu tumezaliwa tunaambiwa tukasome shule, eh? Darasa la kwanza mpaka la 7. Yaani wamepangilia kila kitu. Na wanaweka vidawati vidogo darasa la kwanza ile ili utoke, maana ukiendelea kwa kule miguu haitatosha. Inabidi unakuwa forced. Unaenda tu, kumaliza form 4, naenda. Sasa na akili huyu, wewe unakadiri, unakadiri, unakadiri. Hoping kwamba na mtaani ukienda vitu vitaenda. Ningekupeni mtihani hapa sasa hivi. Alafu mkaibiana. Unajua mtafelishwa. Kisa mnaibiana. Sasa hivi ni kitu gani utafanya huko mtaani ambacho akisolve tatizo la mtu? Sasa mnaondoka na mentality hiyo kwamba mimi. You need people.
Huyo Baresa mnayemsikia kama katajirika ni sisi ndio tunamtajirisha, tuna consume vitu vyake. Huyo Diamond mmemtajirisha kwa sababu mnakula muziki wake. Mkihususia kwisha bali yake. Sema tu ameshakuwa star, wengine watanunua muziki yake. Sema umeubana wimbo wake wa nyegezi, eh? Nyegezi, nyegezi, kwetu nyegezi. Kwingine ndo? You see now? Kwa nataka uone, tunahitaji watu. Shuleni tunashindana. Mtaani you collaborate with people. That's hamjazoea hivyo. Mmezoea kuficha. Una idea yako nzuri hapa na una hata hizo whatever skills zingine haziko. Unasema nitatoka, mniombee. Natoka tunaificha. Mpaka tunakutia kabulini. Kwa sababu wewe unaweza kuwa tatizo ni pesa, mwingine pesa anazo. Hana idea. Sasa ni jinsi gani watakuwa attracted kwako? Mimi naomba mfikiria shida ni uvivu ndio huo. Mbona vitu vingine mna nani hana girlfriend hapa? Mbona girlfriend? Kwa nini? Sijamwa. Nani hana kwa sababu amekataliwa na wadada? Mtongozo amekataa. Nani? Nani ameweza kukataliwa? Mtongozo mdada akampiga chini. Nani? Huyo hapo. Sasa walimkataa sio kwamba alikuwa hafai. Approach yake haikuwa nzuri kwa dada. Maana ilikuwa inaweza kwamba ni mlokole yuko alifika bwana asifiwe. Yaani sasa kwa the issue sio kwamba wadada hawapo hawa wataki, ni kwamba halikuwa hana skills za kutosha za kumfanya yule dada awe attracted kwake. Kwa baada ya ukataliwa ukaacha kutongoza. Umeendelea. Ukapata sasa. Hapa tumpige makofi. Kwa hiyo mimi chochote ukikitaka nia inakuwepo na ulijifunza from your past mistakes, ndio? Kwa mwanzo ulimwambiaje? Nataka tuwajifunze. Unajua vitu mkijifunza itakusaidia. Hii komaa tu komaa. You are going in the wrong direction. Kwa unakomaa tunaongeza vitu, tunaongeza vitu. It doesn't work. Mnahitaji skills, wanaita soft skills, huku za mtaani. How do I interact with people? Mimi sasa hivi it's very easy. Wewe bilige tunazo ka chat naye leo na akakujibu. Sasa una chat naye nini sasa? Content haziko. Mtaona baadaye nikimaliza kipindi hapa. Mtakuja kuzungumza nyinyi wenyewe. Utasikia mimi na degree. Kabla hajataja za jina. Yaani degree ndo anatanguliza mbele. Usema mtu ana kitambi, kitambi ndio kinatangulia mbele. Na kitambi. Swala sio unaonekana huko. So what is inside of you? That's what matters most. Sasa wewe we are empty. Sasa kama ni hivyo hizo degree kila mtu anazo. Kwenye thermometer ziko nyingi ukipata za kwako. Watu wanataka creativity. Na hata ukienda kuomba kazi wanakuuliza utaadi nini special kwenye kazi ofisi yetu. Kwa nini tukuajiri wewe? Kwa nini tukupe milioni moja? Unajua utakuna kitu unajua nakaa boba. Sasa na sisi kuna mna mwendo kasi kwa mabasi mawili, alfu, ngapi, unaanza kupiga hesabu. You don't even know how much you are valuable. Anyway, mimi nilikuwa na buy time.